Sawa. Tatu. Ulimwacha Ziswan miaka mitatu iliyopita. Niahidi wakati huu kwamba utamweka mbali. Unaongea na Galais. Kama nitakuona tena bache, nitamuua huyo mwanamke. Hilo haliwezekani. Haya, ondoka machoni pangu haraka. Sawa, nitafanya hivyo. Moses, nimerudi. Mkuu, nimerudi. Ziswan, nimerudi. Saidia kuchunguza. Sawa. Linju nje, haitaji mimi kumtambulisha zaidi. Lakini kuanzia leo, amerejea. Una chochote cha kuongea kwao? Hapana. Ziswan, ongea. Kutokana na taarifa za polisi, msafara VX3 kesho. Kalais tayari anajiandaa kuvamia msafara. Hii ni VX3, ramani ya eneo toka uwanja wa ndege hadi chuo cha mji. Tutafanya nini kwanza? Kutafuta kila eneo analoweza kulitumia Kalais kugundua lilindwe. Na swali. Kwa nini Kalais aibe VX3? Kwa nini anaitaka VX3? Wana intelligence wamesema sio inaweza kutekwa. Hawasemi sababu. Mepokea taarifa? Naweza kuzitazama, najua wanachorenga. Hivi nyie bado mpo hapa? Kwa nini? We, Junjie, usiseme VX3. Hata serikali wakitupatia yai, tunatakiwa kulifikisha mahala kuna kuhusika salama. Kuhusu Kalaisi, kwa nini ibiwe? Hii haipo kwenye majukumu yetu. Ukiwa katika mstari huu, huna wazo la kujenga. Ni bora unyamaze. Njia ya msafara nimefanyia uchunguzi mapema. Kuna mambo 12 ambayo Kalais anaweza kushambulia. Nitazungumzia la kwanza. Hii njia ni ngumu kupita. Hawezi kuzifikiria. Kutokana na foreni ya magari katika mji. Maandaki yanapo katika hospitali, shule na haya maeneo mengine ya umma. Hizi njia zote ni rahisi kwanza nazo. Kwanza kabisa, atakokotoa umbali wa ulinzi wetu na idadi ya watu na kuleta shida katika maeneo haya. Kadri tutavyokuwa na vurugu, ni bora kwake ili kutuchanganya. Kisha atajikita kushambulia maeneo yetu dhaifu. Hatuwezi kuzuia hilo. Junje, kama ulivyosema, tunatakiwa kuongeza nguvu kazi ili tusichanganywe na Kalaisi. Sihitaji watu zaidi ya 10 wachukue hatua. Hata kwa mpango wangu, naweza kumkamata Kalaisi. Lengo sasa hivi ni kuilinda VX3 ipasavyo na sio kumtafuta Kalais. Bwana Mui yupo sahihi kabisa. Hautaki kuambisha. Kalais ndio tishio. Kalais ndio tishio. Miaka mitatu iliyopita ndiye aliyemwacha ni gang wa kala mkuu Moses pamoja na mkuu wangu Junje. Linjuje, tulia kidogo. Tukio la kesho huhitaji kuhudhuria. Juje, nimekomaa kwa miaka mitatu. Nimepiga hatua. Tazama nyuma yake.
katika hii miaka mitatu. Nitamuua huyu bwege siku moja. Hii miaka mitatu Ndizuswane na mimi tumekuwa tukimtafuta. Hii miaka mitatu tumekuwa tukikutafuta wewe pia. Lakini hatukufanikiwa. Yeye na wewe ni kama mlitoweka duniani. Lakini sasa Kalaisi ghafla amerudi Bacheng na wewe umerudi ghafla. Kwa nini? Kwa nini kivipi? Wewe msubiri Kalaisi. Nitakwambia kwa nini. Hukunitumia zile jumbe. Jumbe gani hizo? Taarifa kuhusu Kalaisi. Sikuzituma hizo. Nilimuuliza Muchuan akutuma pia. Na wewe kutuma? Zilitoka kwa Zishuan. Hazikutoka kwa Zishuan. Nilimuuliza. Hakuwasiliana na wewe. Nani alituma? Taarifa muhimu sana. Kwa nini hukuniambia? Nakuuliza, unazunguka tu. Nakuuliza. Lengo lako la kurudi Bacheng ni nini wakati huu? Kumkamata Kalaisi? Lengo lako ni nini kurudi Moses? Pia kumkamata Kalaisi? Lakini ulikuwa mbele ya watu wengi muda huu. Ukibishana na Bwana Mungu. Umefikiri madhara yake? Umezuiliwa kwenye tukio la kesho. Nakuuliza. Kama kesho ndio siku ya kusindikiza VX3. Vipi kama Kalaisi atatokea? Utaacha mimi na Swan tupambane peke yetu? Junje, tunakuhitaji kwa kazi hii. Hivi unaelewa? Uliongea hapo mwanzo yote yana maana. Bado nasikia sentensi ya mwisho. Mnanihitaji. Sasa why? Ukamwombe radhi Bwana Mungu, radhi Ziswani, pambana ushiriki kwenye kazi ya kesho. Subiri. Hatimaye nimeamua. Lengo la kurudi Bacheng, Moses. Ni kwa Muchuan, Zishuan, na wewe hapo. Ili kuendeshwa na wewe. Samani, nilikuwa nahisia sana kabla. Nitafurahi kushiriki kwenye kazi hii. Wala huna hisia. Ushauri wako jana ulikuwa sahihi. Naupokea. Kwa hiyo utajiunga kwenye kazi hii? Nimekuteua kuwa kiongozi msaidizi. Masaa mawili yamepita. VX3 inakaribia kutua. Kila mtu ajitayarishe. Haya, nendeni, nendeni, nendeni. Hebu sogea nisaidie kuangalia. Jamaa amerudi tena.